vipi, lakini pia mna ushirikiano wenu kuhakikisha kwamba wanahabari wanapata kile ambacho wanakihitaji. Yes, ni kanuni nzuri, kanuni ambayo ina manufaa kwa pande zote tatu ambazo ni wadau wakubwa wa mchezo wa mpira wa miguu. Wadau wa kwanza ni ligi yenyewe. Kanuni hii na kwenda kuifavor ligi kwa sababu ligi inatakiwa itangazike. Kifata vizuri na ukasoma vizuri kanuni yenyewe imeelekeza vitu viwili vinatakiwa ifanywe promotion. Ligi na club. Kwa ligi ni wanufaika wa kwanza, na unapozungumza ligi maana yake unazungumza mpira wetu kwa ujumla. Tunatakiwa tuitumie vizuri kanuni hii kuhakikisha watu wengi wanafahamu habari mbalimbali kuhusu ligi yetu, kuhusu timu zetu, kuhusu wachezaji wetu, ili sasa wawe wanavutiwa, wawe na sababu nyingi zaidi za kuendelea kufuatilia ligi yetu. Lakini pande ya pili ni waandishi wa habari. Waandishi wa habari ni wanufaika wakubwa sana kwenye kanuni hii kwa sababu sasa inatuweka karibu kabisa na club, inatuweka karibu kabisa na zile sosi ambazo mara nyingi inabidi mumsikie msemaji akizungumza kutoa taarifa. Lakini safari hii mnakutana physically na wachezaji na mnawafanyia mahojiano, mnakutana na makocha, mnawafanyia mahojiano. Kwa hiyo ni kanuni ambayo ina manufaa makubwa kwa waandishi wa habari. Mimi katika miaka yenu ambayo nikitazama hapa, wengi mimi nitangulia kuanza kazi kabla yenu. Katika mimi kipindi naanza kazi ilikuwa ni ngumu sana kupata exclusive na mchezaji, hasa wachezaji wakubwa, profile kama za kina Pakome hawa, ni ngumu mchezaji mpya anakuja na perform kupata exclusive yake ilikuwa ngumu. Kwa hiyo ilibidi upambane sana uweze kuipata. Lakini safari hii kuna kanuni inawalinda nyenye, kila mwezi inabidi mwe mnakutana na Pakome. Kwa hiyo nawasihi ile ambavyo sisi tulikuwa tunatumia nafasi chache tunaipata kwa wachezaji wakubwa, basi na nyie muitumie vizuri kuhakikisha unapokutana na mchezaji wa klasi hiyo unafanya kazi nzuri kwa ajili ya kuibrand ligi yako, kubrand hiyo club na mchezaji kwa ujumla. Pande ya tatu imenufaika wakubwa sasa ni mashabiki wa soka na wafuatiliaji wa vyombo vya habari. Tumeongeza flavor kwao. Sasa hivi ingekuwa, imagine siku ya leo ingekuwa hakuna media day, pengine sasa hizi mngeshaenda kutengeneza zengwe huko Instagram, mkatengeneza zengwe ambalo halina manufaa yote kuelekea kwenye dabi. Lakini leo tunafanya build up kwenda kwenye dabi, mnapata flavor tofauti na wasikilizaji na hao wanafuatilia mpira, vyombo vya habari wanapata flavor tofauti. Maana yake itaongeza chachu ligi yetu kufuatiliwa, lakini pia itaongeza sasa watu hata viwanjani kwa sababu wanasikia mara kwa mara habari za klabu zao. Bwana, tukirudi ndani ya pitch, umegusia hapo dabi na namna ambavyo joto la maandalizi linakuwa linaendelea. Unahisi dabi hii inaweza ikawa ina tofauti na nyingine zilizopita? Tofauti itakuwa tarehe tu. Itakuwa ni tarehe ngapi? 19. Zingine zilikuwa ni tofauti hivyo hivyo. Timu ni zile zile, wachezaji kwa kiasi kikubwa ni wale wale, na uzuri sijui kwa nini mnajizima data. Hizi timu zimefungua msimu pamoja kwenye ngao. Kwa hiyo sio kwamba ndio wachezaji wapya wanakutana kwa mara ya kwanza. Wachezaji wengi hapa wameshapata, wale wapya wameshapata lile joto joto la dabi. Kwa hiyo hakitakuwa kitu kipya kwao na hakitakuwa kitu ambacho kinawapa pressure. Ni mchezo, mfano sisi kama Young Africa, ni mchezo ambao wachezaji wetu wote mentally tumeshawaandaa kwamba licha ya heshima na ukubwa wa dabi, lakini pale kinachokwenda kutafutwa ni pointi tatu. Tusitoke majumbani tukasema tunakwenda kupata ubingwa. Tunakwenda kumfunga mpinzani ambaye mwisho wa siku faida yake ni pointi tatu, na hizo pointi tatu zitaendelea kutuimarisha kwenye msimamo. Kwa hiyo sisi kama Young Africans pressure hiyo hatuna, tunaona ni mchezo wa kawaida, tofauti yake ni tarehe tu. Tunakwenda kutwanga, Mungu akitujalia tukapata matokeo mazuri, tutakuwa tumeongeza pointi tatu kwenye safari yetu. Msimaji, mnaamini mnaenda kukutana na mpinzani mgumu na mpinzani wenu namba moja kwenye mbio za ubingwa? Sisi watu wote wanaoshiriki ligi ni wapinzani wetu wagumu, na wamethibitisha kwa vitendo msimu huu. Wanakuja wakiwa na dhamira ya kuhakikisha wanaonyesha quality zao dhidi ya Young Africans. Kwa sisi kila timu zote zile 15 ni mpinzani wetu kwenye mbio za ubingwa. Upinzani sisi na hao unakufa tukishachukua ubingwa. Lakini sasa hivi wote ni wapinzani wetu kwenye mbio za ubingwa. Unaamini dabi inaenda kutupa tafsiri ya bingwa msimu huu? Hapana. Hii ni mechi ya tano, mzunguko wa tano kwetu Young Africans, lakini kwa wenzetu itakuwa ni mzunguko wa sita kama sikosei. Haiwezi kuwa bingwa amepatikana bado michezo 25 haijachezwa. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa michezo 25 zaidi ya pointi 70 unazungumza sijui hapo, alafu ukasema bingwa ameshapatikana. Bado mapema sana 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 kusema kwamba dabi hii inaweza kuamua bingwa. Perception ya watu ni kwamba kimfunga mtu ambaye mnagombea ubingwa unakuwa ushamuacha.
lakini mmeshuhudia timu hizi za madaraja ya kati, madaraja ya chini ndio zinaamuaga sana ubingwa kama mnafuatilia vizuri. Ukienda kuangusha point kwenye hizo timu tatu unazoshinda kwenye dabi za kwa hazina maana, kwa sababu hawa wadogo wana tabia ya kuja kutafuta sare au wakati mwingine wanakufunga, programu yako inaharibia kabisa. Kwa hiyo hii siamini kama ni mechi ambayo inakwenda kuamua bingwa msimu huu. Hali kimahesabu ni kwamba mpaka sasa mjapoteza mechi yoyote. Lakini mnakwenda kucheza naye ameshaachia alama mbili mechi ya mwisho. Kimahesabu nyinyi mnakwenda kuingia katika mechi hii kiangaliaje? Kuna kama ni mtego ama inawezekana kwa sababu ameshapoteza alama? Hamna, ni maneno tu ya mtaani kwamba eti walitegesha mtego kuangusha pointi mbili. Ni maneno ya hovyo. Hakuna timu ya mpira wa miguu duniani eti ikawa ina malengo ya kuangusha pointi eti itege timu inayofuatia mbele. Kama wamewaza hivyo kweli, na sitaki kuamini kama watakuwa na akili ndogo kiasi hicho kwamba wawaze kwamba tupate sare na cost tuwatege. Huyo akumtega yeye nani? Yanga. Jikidiara na clean sheet nini hivi sasa? Yes. Anaingia kwenye mechi nyingine ambayo neno clean sheet ungelewa Kiswahili. Ili watu waelewe kwamba Diara ndio kipa pekee ambaye hajaruhusu goli liwe la karibu au la mbali. Yaani hajaruhusu goli la karibu au la mbali. Liwe la utata au la halali, hajaruhusu goli lolote kwenye wavu wake. Ndio kipa pekee kwenye ambao wamecheza. Kuna wengine hajaruhusu kwa benchi. Kwa ambao wamecheza, Jigi Diara ndio kipa pekee hajaruhusu goli la mbali au la karibu. Lakini anakutana na timu ambayo imefunga mabao mengi zaidi kwenye ligi. Mabao mangapi? Mabao fika magoli mabao 12 12 sawa. Kwa hiyo ndio timu tishio. Imefunga magoli mengi. Ina safu ya ushambuliaji ambao mpaka hivi sasa imejitanabaisha kwa tishio. Funga tishio basi. Hizo ndo kazi ambazo Diara anazipenda hizo. Kwa moja miaka ya nyuma ilikuwepo kwamba kuelekea dabi timu ambayo wanakaa iko bora zaidi. Ni wake na sasa kuelekea. Lakini kwa miaka hivi karibuni Young Africans kama ile kauli kama imekuwa isadifu kwa kile mchonakifanya uwanjani dhidi ya Simba. Mimi nafikiri kwa miaka mingi tumekuwa tukibeza sana quality ya kwenye pitch, na wanaosema hivyo huwa wanasema kwa sababu wanacheza na saikolojia za wapinzani. Hiyo kauli kwamba mtu anayekuwa vizuri kwenye dabi anapoteza ni kauli ambayo huwa ina madhara kisaikolojia. Kwa nini? Kwa sababu anayeambiwa hayuko vizuri anapata extra motivation, anayeambiwa yuko vizuri anapata over confidence. Kwa hiyo yeye anakuja akiwa anajiamini zaidi, huyu anapata motivation kubwa zaidi na anakuja kupambana. Akiwa anapambana ana uwezo wa kutoa kitu. Sababu football ni mchezo wa kupambana. The more unakimbia kuliko mwenzio, unafanya maamuzi sahihi kuliko mwenzio, unapata matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi kama Yanga hatufatishi kabisa kauli hiyo. Na ndio maana kwenye michezo mitatu ya dabi iliyopita tumeshinda yote. Kwa sababu tunaamini kila siku ni mchezo mpya, tunatakiwa tukapambane zaidi yao. Na kwa mujibu wenu mlivyosema kwamba wenzetu wanashambuliaji wana safu nzuri ya washambuliaji na wako juu yetu, maana yake wao ni timu nzuri, si ndio? Eh. Kwa hiyo kwa falsafa hiyo maana yake sitashinda tena. Au mnaigeuza? Sawa. Bwana ilianza ile kimoko kama ambavyo ilikuwa inaandikwa na mwenyewe uliwahi kutupostia, lakini baadaye akaja mabao manne. Na sasa hivi imeenda vice versa she. Yaani hivyo kama ushe kwenda kununua sukari wewe. Ukaona kwenye jiwe na kwenye sukari unaanza kupishana. Ndio matokeo yetu yalivyokuwa. Nafasi ya kuweka banda. Sisi tayari pameanza kupanda, sukari imeanza kushuka. Hasa hapo kama mtu mtaalam sana kwa mangi unamwambia ongeza sukari hapo. Unatakiwa jiwe ndio lije chini. Sasa ukiona jiwe linaanza kuja juu, unajua unapigwa. Na maana gani sasa? Utanielewa mimi si mzee wa kodi she. Wewe angalia matokeo ya Yanga toka tumeanza ligi yanavyokwenda na matokeo ya hiyo timu nyingine inavyokwenda. Utaona kuna moja ni sukari, moja jiwe. Kuna mabango mengi barabarani hayana point. Swala la bango ni linakwenda sambamba na swala la supu. Yaani haviwezi kuachana. Ni miongoni mwa matukio ya fans engagement ya klabu yetu. Tukifanikiwa kupata matokeo mazuri, Mwenyezi Mungu akatujalia, tukapata matokeo mazuri, uende tukarudia hilo au tukaja na mpango mwingine mzuri zaidi kwa ajili ya kuchangamsha mashabiki wetu na kuwaweka karibu na klabu yao. Semaji tueleze kwa uchache safari ya rais wa Yanga kule nje ya nchi. Alitegemea swali hilo la kwanza hilo shehe. Kumbe ulikuwa na hamnalo semaji. Ni swali ambalo linatakiwa liwe mjadala wa kitaifa. Rais wetu amealikwa na unajua amekwenda kwa kofia mbili. Kofia ya kwanza amekwenda kama mwenyekiti wa vilabu
barani Afrika. Kofia ya pili amekwenda kama rais wa klabu ya Ngafe, sababu hawezi kuwa mwenyekiti wa vilabu kama sio rais wa klabu, kiongozi wa klabu unaotokea. Amepata mwaliko kupitia mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Ulaya, yani mtu anayewasimamia Madrid, anayewasimamia Bayern Munich, Man City, Arsenal, Liverpool. Huyo mtu huyo ndio kaja kumwalika engineer Herside ambaye ndio rais wa PSG, ambaye ndio bosi wa PSG, ndio amemwalika rais wa Young Africans. Lengo kubwa ni kuhakikisha barani Ulaya ambako tunaamini wamepiga hatua nyingi kimpira kuliko barani Afrika, ni kuanza kwenda kuchota sasa hatua zao kuhakikisha na sisi mpira wa Afrika unasogea. Jana hamkufuatilia tu ile kongamano la siku mbili, leo pia linaendelea. Katika watu ambao walikuwa wanazungumza, pakawa pia pana tuzo zinazolewa, palikuwa pamekatwa sehemu mbalimbali. Kuna watu walikuwa wanazungumza kuhusu football, wanazungumza kuhusu namna gani mabadiliko ya kimbinu na kimfumo barani Ulaya yamefika na yanakuwa na athari either chanya au hasi kwa wachezaji. Hiyo ni somo ambalo limefundishwa jana. Yes, kina Southgate, wewe ulifuatilia kumbe. Kuna mambo pale ya kimasoko. Kuna mambo, kwa mfano timu kama Tottenham Hotspur jana ilichukua tuzo ya timu iliyokuwa na mahusiano mazuri, yani engagement nzuri kati yake na mashabiki. Nikamuuliza engineer, kwa nini Spurs wamepewa tuzo wakati tunaamini sisi Liverpool pengine na mashabiki wengi ambao wanaisupport timu? Kwa nini tuzo hii haijakwenda Bayern Munich, haijakwenda popote, imekuja Spurs? Akaniambia ni kwa sababu ya matukio ambayo Spurs wameandaa kwenye uwanja wao ule. Yako mashindano pale ya magari ambayo watu wanashiriki, yako matukio mbalimbali ambayo sasa yanasababisha watu, huenda mbungi inapigwa pale ndani, watu wamejaa uwanjani, nje kuna michezo mingine inaendelea. Kwa hiyo wana activation nyingi. Tukapata somo na sisi pia, tukija kumaliza uwanja wetu wa Young Africans tutengeneze mahusiano tofauti tofauti na mashabiki. Liverpool pia wamechukua tuzo. Kuna timu inaitwa Sparta Prague nafikiri, yenyewe pia imechukua tuzo ya kibinadamu, yani kusaidia. Hivi Yanga anafanya charity, unaona hivi. Ingekuwa tuzo zinatolewa kwa Afrika, sisi tulikuwa hatuna mpinzani. Tulikoshachukua yes humanitarian, tungechukua humanitarian award, wamechukua walipata. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mpira wa Afrika unajifunza kupitia mpira wa Ulaya. Na kwa Afrika sasa ambaye amekwenda kuchukua hayo maono kuyaleta nyumbani ni engineer Herside. Kwa hiyo nataka akirudi, nyewe waandishi mumfuate, mumuulize unaanza lini kufundisha masomo mapya. Sababu anaweza akaibu hapa, kuna Waghana, kuna wa Ivory Coast, kuna watu wanaweza wakamuiba akaanzia huko. Aanzie nyumbani na sisi tu wa kwa